gua tadi. Ah, si upo kulia wase. Eh, alitoka zamani hapa kwa karibu kufika huko. Kwa wote mpaka huko kwa. Na unaona hata imekubalio. Naona hii ni kitu mpaka kwa Attorney General. Inajulikana hata mabarua iko. Yeah. Eh, sijakaa hapa ate kinyume. Na unaweza tu. Sababu sijakaa. Yes, sir. Si chukue nene. Picha hiyo nene. Yes, sir. Yeah, picha hizi nene. Certificate ya maduni. Mm. Si dini. Tuseme. Ngoja kidogo. Hapo zamani. Ilikuwa mpaka kina mama lazima watahiri, kijana kienda mambo yao, hiyo wazee. Sijui saizi pia nyinyi. Sisi hatujotokesha. Kwa sababu kama wakale, nimekuwa huko. Uh-huh. Tunajua hiyo ya kuchija. Wakati unaomba, wewe unaomba kwa jina la nani? Najua kama unasema jina la papa. Wewe, Mwenenyaga. Mwenenyaga. Ikiangalia huko hapo kuna zile vitu unapatanga kama huko kwa waganga Ukambani na hizo. Hapana. Hizo sisi tuendi kwa uganga, hii ni mambo yetu. Zile huwa nini? Wakati ya masherehe huwa wanakuja kutuimbia manyimbo. Sio amevaa. Inafaliwa si ndio hizi zinafaliwa. Ya hapa baka kulipa madeni sile sija singeisha haya twende ile ya miti aha tutembe dai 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 ya dai dai naomba kama tunaelekea mlima wetu uchawi hapa hakuna hapa ni kutipu mzee hii imeandikwa aje hiyo Hiyo unaweza toa. Zogora wa wabogo. Wabogo. Eh, magana matano. Wale kete buhado hapo. Kupewa hiyo maneno, uelezewa kila kitu nini na kusumbua nini. Na si lazima hiyo mtu akuwe Mkikuyu. Mtu yote. Mtu yote. Anatoa 500. Ndio upewe hiyo maneno, uelezewe nini na kusumbua. Okay, okay. Huyo dadangu hapa. Ndio sisi kidunguri. Okay. Hii madamu wetu, ndiyo hospidi hini. Okay. Lakini dini ni dha, lakini mimi ni daktari. Mm. Mm. Ni daktari. Naomba hizi. Hii ni ya bogo. Ni bogo si mimi napea watu maneno. Kama unaitaka, sina shida. Wewe ukitaka sina na shida naye lakini mimi siwezi gusa nikupe lakini wewe ukitaka kuitoa wewe toa tu sina shida ni gani ile karatasi ni nini iko hapo ndani kama atatoa tu lakini unajua ni mzuri kutoeleza zinafanya kazi kugusa kupeana maneno hata kama nyinyi mnataka naweza kumpa maneno hata nilijua mtakuja tu
tupatie hiyo maneno. Ndio mimi nimetangulia hapa nikisema nimekuja pia mimi unipe hiyo maneno. Hata mimi iko vitu inanisumbua. Halo. Hayo. Ehe. Ehe. Aya, sawa sawa. Hayo. Aya, na drone makera gero rorere. Rorine ito toke o igana gayo. Hayo. Kwa? Ebu, sasa mimi nikitaka unitabirie. Napaswa kufanya nini? Sasa nitasikia nani? Na sisi? Mapo hiyo ya mafunzo ate inaabio tunalete watu kwa nguvu hapa. Hiyo hapana tukui nae. Na hapa sisi. Mapo ya bagi. Au mapo ya nini ya uharifu. Hiyo inasemo hapa. Hii tuhusiani nae. Hii imekua ubaya ile iko na watu ni misingi ya kidini. Ndio inalete hii shida yote. Na ndio inafanya tuwekereo hii mambo yote na nikitaka hiyo usaidi ya hiyo mambo yote inasemwa iletwe ndio tufugio hapa. Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu tumepokea malalamishi kutoka wananchi wa Kidhunguru wengi wakilalamika ya kwamba hii dini ya kuandanda hii inafanya mambo ambayo hayalingani na mila ya Wakikuyu na mila pia wa Kristo. Kwa mfano wanasema ya kwamba, watu wengi wanasema ya kwamba hii dini inatahiri wa mama. Na pia wanasema vijana ukiingia kwa hii dini wanakosa nidhamu. Tume